Health facilities in Kiambu County have received a boost after the county government procured equipment worth 500 million shillings, including digital X-ray machines, ultrasound machines, and infusion pumps. Kiambu Governor Kimani Wamatangi says the initiative aims at improving service delivery in hospitals across the county. Wamatangi also revealed that his administration is looking forward to winning back home doctors and nurses who have sought for jobs outside the country. Juzi tulienda kule Katondo hospitali, tukafanya ile kazi, tukapeleka kule hizi mashini kama hizi. Sasa huduma za Katondo South Hospital ziko sawa sawa. Leo hizi mashini tunapeleka kule Igagania, tutapeleka kule kwenye hospitali ya Karuri, tutapeleka kule Kihara, tutapeleka Nyadhuna, tutapeleka hapa Kiambu, na ingine tutapeleka kule Tigoni. Kama ni mtu akiwa na ugonjwa fulani, amepimwa kule na labda huo ugonjwa, dawa zake ama matibabu yake yako kwenye hospitali nyingine, ikiweko kwenye mtandao utaona.